Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibi Niffer kwa kipindi hiki amekuwa akipitia matatizo makubwa zaidi. Bibi Niffer kwa upande wake anaendelea kuweza kumuomba Mungu akiwa gerezani kwa kosa ambalo aliloweza kulifanya, kwani watu wengi wameendelea kuweza kumuombea na kumtakia kila la heri katika maisha yake ya huko gerezani, kwani watu wengi hawakuweza kutegemea kama bibi huyu angeweza kupitia matatizo makubwa kama hayo ambayo aliyoweza kuyapitia. Na wengi wao tuliweza kuona walifunguka vitu vingi, kisha akasema kwamba kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza katika haya maisha, kwani watu wengi wamekuwa wakimwongelea vibaya sana bibi Niffer kutokana tu na vile ambavyo alivyokuwa mkakamavu na kuweza kufanya watu wengi waweze kumkubali kadri siku zinapozidi kwenda. Lakini tumeweza kuona watu wengi pia waliweza kutoa maoni yao tofauti kwa haya yote ambayo yanayoendelea, na wengi wao walisema kwamba tunatakiwa kuweza kujifunza kuwa na mipaka katika maisha yetu, na pia tunatakiwa kuweza kujua thamani yetu kwa upande wetu, na hichi ndio kitu kikubwa katika maisha, na pia tunatakiwa kuweza kutambua zuri na baya na ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuweza kulisolve. Sasa linapokuja swala zima la kuweza kumjua mbaya wako na mzuri wako, hapo ndo linapokuwa tatizo kubwa. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila jambo ambalo tunalolipitia kwa kipindi hiki, kwani kwa wakati huu tunahitaji kuweza kupata faraja ya hali ya juu, na ukihakikisha watu wengi wapo katika majonzi makubwa kwenye masuala mazima ya kuweza kuwapoteza ndugu, jamaa na marafiki. Hivi yatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda sawa kama vile ambavyo tunavyotaka sisi. Lakini watu wengi waliweza kuendelea kumwombea bibi Niffer na kumsihi kwamba atakuwa sawa, ni swala la muda, kwani kosa ambalo aliweza kulifanya ni kosa kubwa. Hivyo waiachie kwanza serikali iweze kupambana na haya yote ambayo yanayoendelea, kisha wataamua wao nini cha kufanya, kwa sababu serikali yetu ina nguvu na inajua ni kitu gani ambacho kinachofanya. Hivyo akae kwa kutulia, na tunaamini kwamba bibi Niffer ipo siku moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatoka tu. Hivyo akae kwa kutulia na asiwe na papala ya aina yoyote, na sisi wafuasi wake tuko kwa ajili ya kuweza kumuombea, kwa sababu yeye amekuwa moja kati ya mwanamke ambaye au msichana ambaye ni mpambanaji, na ukizingatia ni muda mrefu sasa akionyesha juhudi zake kuweza kupambania ugali wake kwa namna tofauti. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila jambo linakaa katika mstari ulionyooka, na tunaamini katika hili kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha thamani yetu inarudi kama kipindi cha nyuma, na hichi ndicho ambacho tunachosisitiziwa kwa wakati huu. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Tumeweza kuona ni namna gani bibi Niffer kwa kipindi hiki amekuwa akiwa na hali tete kwa haya ambayo yote yanayoendelea, lakini tunasema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mambo yanavyozidi kusawika. Hivyo bibi huyu asikate tamaa, tunaamini katika Mungu, kwani Mungu wa mbinguni atamsimamia na kila kitu kwa upande wake kitakuwa sawa kama vile ambavyo tunavyojua, kwa sababu kumekuwa na migongano mingi kwenye swala zima hili, lakini tunaamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo tunavyoamini. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.